unafikiria life ilikuwa namna gani, safari yenyewe ilikuwa namna gani? Life ilikuwa na ups and down. Wakati nilizaliwa kule kwetu Hamisi, tumekuwa tukipitia, mtu hawezi akasema mimi ni wale Serelak baby, sisi ni wale tulizaliwa kitambo kidogo. Na nilizaliwa tu, babangu ni mwalimu, alikuwa mwalimu wa P3 wa primary, mama yangu alikuwa tu mama wa nyumbani. Kwa maisha ya kawaida. Yes, maisha ya kawaida. Some of the memories you have. Yes, mimi hata wakati nilikuwa nasoma, tulitumia, tulianza na koroboi, kataa kengine hivi, kadogo na nini, nasomea moshi naingia kwa mapua. Tuka graduate, tukatoka hapo tukaingia kwa ingine ya chumuni. Umesema yani moshi tu unasoma lakini uko ndani ya mapua. Yes. Tukatoka kwa chumuni, tukaenda kwa Optimus. Na hapo sasa tunaendelea, tunaendekea secondary. Then from there, ndio mambo ya stima itakuja. Niruhusu tupite, twende tusikie, tuone hiyo story, ukinionyesha hiyo shamba yako, ambayo inakaa fiti huko. Sawa, sawa, okay. Twende. Hapo umesema ndio shambani? Hey, ama... hapa ndio shamba. Hey. Hapa ng'ombe ziko. Tutakuja kuziona. Na hapa umesema, ninaona uko na shamba kubwa. Hapa nataka kuweka tanki ya maji yenye tutakuwa tunanyunyizia wakati wengine mvua inakosa. Mvua ikiondoka. Huku kweli mvua upotea? Yes, saa zingine. But iwezi pita miezi mbili. At least. Ikipotea tu ni 1 month. Or so, a few weeks. Naona uko na ndizi, mama. Naona uko na ndizi. Naona uko na ndizi na ninashangaa. Why, aka kashamba, nini na kuinspire kufanya hii kazi? Hii, najua mambo ya mpaka chakula ikuwe kwa boma. Najua hapa watu kuja hapa wingi. So, nikikosa chakula hapa watu watakula nini. Lakini kabla tuingie hapo, hii ni nini, mama? Hii inakaa tank? Hii ni biogas. Niko na ng'ombe za grade hapa. Saa kinyezi yake inatusaidia kwa mambo mingi. Siku hizi sinunui gas. We have enough gas to run. Hata hii biogas unaona. Hata hapa tunaweza, tungejua vile kupackage, tunaweza package hata tuuzie neighbors. But it's just for our local consumption here. Sasa hii inaserve kama nyumba ngapi hivi? Vile tu unaona hii compound kuna nyumba ngapi mingi. Yote hivyo. Yes. Wewe ndio ulijua. Na safi. Sasa mimi sinunui gas. Una shida ya gas. Yes. Umeniambia lazima nyumbani mama hawe na chakula. Hizi ndizi ni baline chakula. Huo unaweza kuzifanyia biashara? Hizi ndizi ziko kwa, in fact every week huwa napata pesa hapa. Kama pesa ngapi? Naweka kwa till. Kama kwa pesa ngapi? Hata 10,000. 50. Kupitia hizi ndizi? Kupitia hizi ndizi. Kuna lori inatoka Eldoret. Inakuja inazichukua.